mimi nataka kuambia wanasiasa hapa Matungu, kwa sababu tunataka siasa ya amani kwenye siasa ya mlembe. Mungu naombe bandu waverali ya mayoni abunda nango maria Mwami Fernandez kwa kuchama sana ulimwana wefu utokuwa ikula ye ugavana. Lakini ulalawai platform yo bandu huye honye nukubitavu kuno kubele fwenga bandu me Matungu kwa kamenyano kumanye babakuli bandu badana huifwe wakati uli platform no wolamu Wachayo no mukuli mayoni auye woyono muli muru chukwele enyakuluwa na mjomba mli Nabulindo. Kama wewe unafikiria utatumia siasa ya vitisho, raundi hii utaona mundu kumundu wako tingo. Sisi hatutaki siasa ya vitisho, tunataka siasa ya amani. Ndio ndio watu wa Toronto, usubire isichero shanga cha kama kwa kumala ikura bale leo mtim masikamo mudona na sai bwana na katema sana kutembe kwa leo kutembea muranga kunakubera esie manzibula ndende mbele shoshi shoshi na kuruka shanga shota mambira ka msukuli kwa leshi mambira msukuli some ni ole machesi kanyala kulira bana bana na somera mtungu ndenya kulira bana matungu ndenya ina fasi mumbele sie abantu Mumbelesi kura itanga ino. Lano esia embula mchujo tawe. Enduku mkwe. Tumanya mdomo wanya yari eva ya yari ya mchujo kwa hudimu. Esi ikwena yari mwodimu yari ya chaya. Lana wala mpaka chaya ule mwfeti mwodimu. Yari na tile mdipu. Lana kwa chenje nyesa. Yeta mwodimu na sinze mdipu. Kwa hivyo kisi hile mbiyo bado hiko. Zimbelo tu wadi nato kushini na chuu. Ikura na bandu wa bilbo nyo ni. Achayo ni Nabulindo. Bindu mindabu na sarakasi.